Tuende katika eneo la Murang'a ambapo tunaarifiwa kwamba viongozi wa makanisa na wenyeji na watumizi wa barabara mpya za lami leo pia watakuwa wanaziombea kutokana na ongezeko la ajali. Na hivi sasa Victor Kinuthia yuko eneo hilo, atujuze mengi zaidi. Kwako Victor. Naam, shukrani na kupata vizuri, na kama ulivyosema tuko katika kijiji cha Kamberwa, hapa ni eneo bunge la Kiharu, na leo ni siku ya maombi ambayo imeongozwa na viongozi wa kanisa kutoka kanisa tofauti hapa Kamberwa. Wanasema kwamba watu wengi ambao ni washirika wa kanisa zao wameweza kuangamia katika ajali za barabara. Na moja kwa moja ningependa tuzungumze na baadhi ya wahubiri hawa. Karibia hapa, anza kwa majina yako na tueleze kwa nini mkaamua kupanga maombi katika barabara za Kamberwa. Kwanza majina yangu naitwa Reverend John Kifunya. Na mimi ni mmoja wa wachungaji ambao wanahudumu katika mji huu wa Kamberwa. Na tumekuwa na huzuni kubwa sana katika mji huu kwa sababu watu wetu wamepoteza maisha yao. Na kama wachungaji wa mji huu tukaonelea ni vizuri tuweze kuandaa maombi kwa sababu ya watu wa motorbike na wale ambao wanatumia hizi barabara zetu, ili tuweze kuomba pamoja na wao kwa sababu tunaamini ya kwamba kuna katika mambo mengine ya kiroho sisi wachungaji ndio tumepatiwa ruhusa ya kuyashughulikia. So diposa tumepanga hii maombi ili tuweze kuombea watu wa motorbike, na ninaamini ya kwamba baada ya hii maombi kuna mambo ambayo itabadilika na vifo zitasimama katika mji huu wetu. Na labda tupate kuzungumza na mhubiri mwingine, labda unaweza tuelezea mkianzia hapa mnaenda wapi na wito wako kwa watumizi wa barabara. Mimi naitwa Pastor Susan Gashuhe, na hubiri na CFF Kamberwa. Na initially mambo ilikuja kwa sababu vile mchungaji mwenzangu amesema, na ombi letu ni baada hata kuombea hawa watu wanatumia bodaboda. Tumeongea paka na base commander aje pia awaelekeze, awaoneshe, awakumbushe matumizi ya barabara, kwa sababu pia kuna maswali ya negligence na kuwa reckless kwa barabara. Lakini na baada ya maombi, ombi letu ni mambo haya hata kama hayataisha yatapunguka. That hiyo ndio maombi letu, na tunaomba Bwana Mungu mwenyewe akajidhibitishe katika mji wetu. Thank you.